Yombo, yombo, toka ndani tuonge, toka ndani yombo. Nini na wewe kunipigia kelele asubuhi asubuhi sasa hivi unanidai moyo eh? Aya unanipigia pigia makae nimepanga bule umda nimekaa sijalipa kodi eh? Unaka mimi mwanao eh? Au unanidai uhai? Hivi nikuulize swali eh? Hii nyumba ulinisaidia kuweba tofali, mbona unaishi kama kwako? Wewe ulitaka niishi kama wapi, motoni au si nimelipia ndo maana naishi kama kwangu? Ebu we mama kuwa msalabu, nitakuvunjia heshima sasa hivi. Tena nisikilize kwa makini, nimepata malalamiko yako kwa wapangaji wenzako. Wewe ndo bingwa kwenda chooni asubuhi mpaka jioni, kama vile kitovu chao kimezikiwa chooni au ladikiwa na dokta kwamba dozi umalize chooni wewe. Kwa hiyo wanataka nije niwe nakuja kujisaidia kwako? Uje wapi? Wanalalamika ukiingia chooni unaacha haja zinaelea. Umwagii maji, eh? Umwagii wewe na maji chooni, unaacha zinaelea, unaingia mmoja kama ingia familia. We mwenye nyumba nikikunyamazia utanifungisha ndoa na shetani. Ebu nisikilize, nataka niongee na wewe. Mwana kujisaidia sokoni mchambia nyanya eti wapangaji wamekuja kusema sijui chooni choo chanyoko. Ebu nisikilize, nina dumu moja, ilo dumu ndo nitolee maji ya chooni, mengine utalibiwa. Nitoe maji ya chooni ilo ilo, nipigie ilo ilo, nipigie mswaki ilo ilo, niongee ilo ilo, kwa wewe kuweza. Yaani nisifanye budget kisa naogopa watu. Yaani mbona namwagiaga kidogo? Yaani ningekuwa ninaacha mizigo inaelea, si wangeniitia polisi eh? Nasemaje? Kunya nitakunya, nitamwaga maji na nitaacha kumwaga maji nikiamua. Hivyo mbwa una akili kweli? Hilo swali ungemuuliza mwenye nyumba mfuga mbwa, au ungeniuliza siku ya kwanza na kuja kupanga kwenye hili banda lako. Unasemaje nyumba yangu naita banda? Sasa makasiriko namletea nani? Si umeniita mbwa? Sasa mbwa sana kaa bandani. Alafu kumbe malalamiko ndo hayo. Sasa wafikishe taarifa wampie hivi, Yombo kasema mnunulie madumu ya kuwekea maji ya chooni. Alafu kingine, utumbo wangu ni mbovu. Utumbo wangu kenda kuchambua chakula haustahimili vitu. Lazima uwahi kutoa haja ili utumbo baki safi, kama moyo wangu ulivyokuwa mzito kubeba siri. Kuna kingine au ndo hicho hicho? Nasemaje na kuandikia notes utoke kwenye nyumba yangu. So we're going to let it a notice for me, and I will be waiting for him for that notice. Hii wiki ya notice, nikimwaga maji mniite kenge. Yani mtakuta mizigo imepangana mpaka choo kimeziba. Sawa Yombo, nitaongea nao sasa. Kesho unaweza ukatoka nikafanya marekebisho tu kesho kuswa. Nyoko, naijua hiyo eti njazi nilekebishe. Wataka ongelea misumari ya bati? Si chumba gani cha kulekebisha siku moja? Njoni mlekebishe, niko ndani. Eti nitoke nikuto mpangisha nyumba? Mshenzi, kumbe unaijua eh? Na hapa utaama hata kwa uchawi. Huyo mchawi haogopi mavi, mwacheni aje, yeye ndo atasafisha chooni. Fine. Yaani mpaka sasa hivi hapa sijashika hata minya, najifanya kipofu, naombaomba na naamini nitapata mahela leo. Jamani, nisaidieni, mimi sina macho ya kuona pesa ila vingine naona. Jamani nisaidieni. Sasa hapa naomba napiga plomo. Toba Mungu wangu, watu wale wanakuja. Jamani saidia mimi, mnisaidie jamani. Nilimwagiwa tindikali, familia yangu inanitegemea. Jamani mpaka huluma. Jamani kaka, mambo pole. Mbona umeanza na salamu? Huna change? Kama change huna tena tu kutafuta. Jamani mbona umeanza tena kielele? Yombo tulia, hata kielele. Usijali, nitakusaidia. Kwani kipi kimeukuta mpaka kwa magwa tindikali? Stori yako imesikitisha sana. Nilikuwa nafuatilia mambo ya watu kama wewe hivyo hivyo, nikamwagiwa tindikali. Umbea huu ndio ikanifanya mpaka nikamwagiwa tindikali. Jamani pole. Kwa hiyo amekwambia matibabu shingapi na utapona kweli? Utaendelea kunionea huluma au utanipa hela uondoke? Mbona unakuwa mkali jamani? Au unakosea kukuuliza? Yaani unakosea sana. Mimi naumia kuangalia chini muda mrefu. Wewe nipe hela nikatibiwe mimi. Nikinyanyua sura yangu nikakuona. Ebu nipe hela mimi nikatibiwe. Usinitafute mengine. Sawa basi, mimi nitakuchangia 500. Wewe sema akia Mungu. Basi nikupe namba uniweke kwenye simu. Mimi ukilipa mkononi hapa wataniibia. Sawa, taja namba.
ni 0662 00612 11. Jina inakuja Yombo Manumbu. Tayari imefika, tumai umesikia simu yako mivibration, imeshaingia. Yani nimejiuliza mdada gani mwenye moyo mzuri hivi, kumbe ni wewe mlembo. Jamani, mbona kama unaona? Nimekuona wewe na message yako nimeiona. Haya, nenda ashukuliwe bwana. Yombo, Bwana Yesu asifiwe. Amina kabisa, bwana ashukuliwe. Hujambo? Si jambo, Delik yupo nyumbani. Unamulizia mwanangu wa nini? Wewe si mwanafunzi? Unataka kumwalibia uvulana wake? Kwanza leo Jumapili unataka kumuuliza Delik mwanangu, eti Delik sije yuko wapi? Kwanza unaenda wapi? Sio hivyo jamaa, nenda kanisani. Unaendaje kanisani hivyo? Na hiyo ngoo fupi kama uluka misumali. Unaenda kanisani kufanya nini kama sio kwenda kumkejeli Mungu? Au shetani akutumia wewe eti? Ebu usitujaribu wanaume, tukaja hapo tukakumimbisha ukapata mimba ya papatu papatu isiyokuwa na baba wala isiyoeleweka. Ebu kabadili nguo. Sawa baba, ataenda kubadili, lakini nitaka nipitie kwako, nimpitie Derek, twende kanisani. Tukitoka kanisani twende shule, kuna tatizo shuleni. Tatizo gani shuleni? Mimi mwenyewe naenda kanisani. Tatizo gani? Kuna tatizo gani shuleni? Tumeambiwa ghafla tu school fees imeharibika. Yaani imeharibika tu ghafla school fees. Wa, sijui imeharibikaje. Ndio tumepigiwa shule na mwalimu kanikatutumia kwenye group la WhatsApp kwamba tunde shule tukajaribu kurekebisha, wote shule nzima wote tumeitwa ghafla. Kwa hiyo hiyo school fees ndio inatumika kufanya nini shuleni? Inaongeza kisu kwenye sakadini na ngoswe, hasa kwenye kufaulisha wanafunzi. Kwa hiyo ukaona mimi ng'ombe? Sasa nisikilize, kwa taarifa yako wewe kitoto cha ibilisi, mjukuu wa Farao, kile mbekeza cha shetani, mpumbavu zao kabisa, mwenye kome kama kipaza sauti cha kutangazia matangazo ya misiba. Sikulu fizi nimelipa yote, sidaiwi hata mia. Na hiyo ngoso ni kitabu cha Kiswahili, ukanyona mimi zumbuku kwe mwana kujisaidia polisi mchambia risasi. Ebu kabadili nguo twende kanisani. Vitoto vidogo tu melaya. Tena siji sikulu fizi imeharibika, siji imeungua, siji nini sikulu fizi yanyoko. Kabadili nguo twende kanisani. Mshenzi kabisa, na nampigia simu Derek wako, tukutane kanisani. Baba mkwe, habari za utokako? Mbona kama umekuta kishali? Are you okay? Nasema hivi, sitaki mjadala. Kwa nini umempiga mwanangu wakati unamwoa? Sema utampiga. Naona baba mko umekuja moto. Kwanza natakiwa nikutulize. Kwa hiyo nitaka kila akinikosa nikupigia simu? Alo baba mkwe, mwanao kanikosa, nataka nimlambe kofi. Kwanza unaniuliza wewe kama nani? Si nilishamnunua mwanao. Unadhani wakati nakupa mahari laki tatu na nusu, ya nusu wazani nilikupa ya ofa. Ile nusu ni ya emergency ya kumbutua kama hivi. Mwanangu nimemlea kwenye maadili safi, sijawahi kumpiga toka azaliwe. Iweje wewe unanyanyua mkono wako na kumfikishia kwenye mwili wa mtoto wangu? Upe ulitaka ni unyanyue ni ufikishie kwenye ndege? Yani nimemweka moja, nimemlamba la mdomo wa. Sema na mwanao ana roho ngumu, nilimlamba kofi nikajua nimeua. Kwanza umekuja kuchukua nguo zake au kumwombea msamaha? Hakuna cha kuchukua nguo wali, nimekuja kusuluhisha kesi yenu, omba msamaha. Maki hapo kwanza nicheke. Nilimuahidi nitambonda nimngoe meno. Sasa nitaombaje msamaha hadi hajatimia? Cha kufanya kesho mrudishe, nimfumue, nimweke mwanya, maisha yaendelee. Kumbe wewe ni mshenzi, wewe ni mshenzi kabisa, wewe mshenzi kweli wewe kijana. Kumbe umemuua mwanangu ili umtese. Sasa kwa taarifa yako, naenda polisi, utagawana na mwanangu mali pasu kwa pasu kama hutaki kurudiana naye. Nachofurahi ni kwamba kodi imeisha. Sasa ni wewe mwenyewe kuchagua. Umlete mwanao niondoke naye nihame naye, au wende polisi urudi hapa unikoze mwanao amalizie uzee kwako. Najuta kumwozesha mwanangu kwako. Wewe ni shetani. Wakati nakuja kuchumbia mapembe kuyaona ndo umeyaona leo. Na kwa taarifa yako, nilitaka niwashe pasi wake moto nimchome kizazi. Angeludi kwako kizazi kinatoa moshi, kimechomeka, mgekula ugali na kizazi choma.